yohana mtakatifu mlango wa nane kuanzia mstari wa kwanza bibilia inasema walikwenda kila mtu nyumbani kwake naye yesu akaenda mpaka mlima wa mzeituni hata asubuhi kulipokucha akaingia tena hekaluni na watu wote wakamwendea naye akaketi akawa akiwafundisha waandishi na mafarisayo wakamletea mwanamke aliyefumaniwa katika uzinzi wakamweka katikati wakamwambia mwalimu mwanamke huyu amefumaniwa alipokuwa akizini basi katika torati musa alitoamru kuwapiga kwa mawe wanawake namna hii nawe wasemaje nao wakasema neno hilo wakimjaribu ili wapate sababu ya kumshtaki lakini yesu akainama akaandika kwa kidole chake katika nchi nao walipozidi kumhoji alijiinua akawambia yeye asiye na dhambi miongoni mwenu na awe wa kwanza wa kumtupia jiwe akainama tena akaandika kwa kidole chake katika nchi nao waliposikia waka, wakashtakiwa na dhamira zao wakatoka mmoja mmoja wakianzia tangu wazee hata wa mwisho wao akabaki yesu peke yake na yule mwanamke amesimama katikati yesu akajiinua simone mtu ila yule mwanamke akamwambia mwanamke wako wapi wale washtaki wako je hakuna aliyekuhukumu kuwa na hatia mstari wa kumi na moja akamwambia hakuna bwana yesu akamwambia wala mimi sikuhukumu enenda zako wala usitende dhambi tena na bwana alibariki neno lake baba mtakatifu asante kwa sababu ya sehemu hii ambayo umetupa ya kuyasikia mausia yako mungu wa rehema mruhusu roho wako mtakatifu ili kwamba akaweze kuzungumza nasi jioni ya leo na sifa na utukufu itakuwa ni kwako katika jina la yesu kristo nimeomba na kuamini bwana yesu asife sana A, tunasoma habari tu za yesu kristo mwana wa mungu yesu alipokuwa amekuja hapa duniani alikuwa amekuja kuifundisha iliyo kweli yote ya mungu na mara kwa mara angeingia katika masinagogi akaenda maeneo tofauti tofauti ili mradi akaweze kuifanya ile kazi ambayo alitumwa na babae katika ulimwengu wa leo alipotoka tu kule nyikani baada ya siku 40 yesu anaingia hekaluni na anaweka msingi wa kusudi ambalo alikuwa amekuja katika ulimwengu wa leo akawa anasema katika uh, luka mtakatifu 4 ya kwamba roho wa bwana yu juu yangu luka mtakatifu 4:18. maana amenipaka mafuta kuwahubiria maskini habari njema kuwatangazia wafungwa uhuru wao waliosetwa kuwahuru tena vipofu kuona tena na hatimaye ni utangaze mwaka wa bwana uliokubalika kwa jumla tu yesu alikuwa amekuja ili kuyafunua mapenzi ya mungu halisi kamili kwa mwanadamu lakini pamoja na kwamba yesu alikuwa anaifundisha iliyo kweli na kuyafunua mapenzi ya mungu kwa mwanadamu sio wote ambao walikuwa wanamfuata wanapenda vile alivyokuwa akifanya wengine walikuwa wako wanaitwa waandishi na mafarisayo watu ambao walikuwa wameshikilia dini na sheria zaidi ya kila kitu kama kuna kitu ambacho walikuwa wanatunza ni kuangalia sheria ama torati ya musa ina, ina, inafanywa sawasawa sawa. na wangemfuata yesu na kumjaribu katika kila mbinu si kwa sababu ya lile lingine lolote lakini kwa sababu wangetamani kupata sababu ya kumshitaki wangemleta hata katika hekalu na waonekana kwamba kama ataifanyia kazi sheria ya musa siku ya sabato wakati mwingine wakawa ni siku ya sabato wakaona wanafunzi wake wanavunja masuke wa kila maana wananjaa na wakaanza kumwambia angalia wanafunzi wako wanafanya kilichokuwa sicha sawa siku ya sabato wangemleta hata kwa wakamletea hata dinari wanamuuliza maswali je ni sawa kulipa kodi kwa kaisari yani wanamuuliza maswali mengi ili wapate sababu ya kumshtaki siku nyingine wakamwambia waka ni sawa hata kutoa talaka maana musa amesema hivyo bwana yesu sana na yesu mwenyewe akafika mahali akajieleza akawambia mimi sikuja kuiangamiza torati lakini nilikuja ili niitimize ndio maana walipomfata na ishu ya sabato yesu anawaambia anawaeleza mambo mengi msingi juu ya sabato na mwisho anawaambia wapate kufahamu ya kwamba mimi ndimi huyo bwana wa sabato walipomleta katika habari za kutoa kodi yesu anajieleza na kwa kifupi anasema si wakatazi kulipa kodi maana ni sawa kabisa kulipa ushuru kwa serikali na kama uko hapa na unaka, unang'ang'ana kulipa ushuru wa serikali basi wewe unaibia serikali na ni hatia kama si dhambi bwana yesu asifiwe sana lakini pamoja na kwamba mtatunza kulipa ushuru kwa serikali yenu pia tunzeni kumpa mungu ni yake maana ujapoheshimu serikali yako na kuiogopa angalia pia kumwogopa mungu wako wanafika mahali wanamjaribu kwa, kwa, kwa habari za kutoa talaka na ndoa na yesu anawambia mimi sijasema napingana na torati lakini ukweli ndio huu musa anawaambia habari hizo za talaka ni kwa sababu ya ugumu wa meo yenu lakini tangu hapo mwanzo ilikuwa si hivyo yesu alikuwa anaweka msingi ya kwamba kuna vile mungu alikuwa amependa na kutamani kwa ajili ya ndoa ndio maana anawambia ya kwamba tangu mwanzo mungu hakutamani iwe hivyo mahali ambapo tumesoma ni, ni, ni kipindi kingine ambacho walimfuata yesu ili wamjaribu Biblia inasema walienda wote makwao na asubuhi moja wakaja wakamletea mwanamke ambaye alikuwa ameshikwa katika tendo la uzinzi banasie sana na labda bibilia ya kiswahili inaweza kuwa hayjaeleza vizuri lakini aginiyakizung nasema she was caught in the act. Bwana yani alikuwa yuko katika harakati yani alikuwa anafanya tendo hilo si kwamba ni habari ya kwamba tumesikia ndio maana tukamleta hatujamshuku huyu mwanamke ndio maana tumemleta lakini tumemshika wanasema mende kabatini bwana spesana. yani wamemshika bila kujitetea wamempata waziwazi na wakamleta ili kwamba wakaweze kumwangalia yesu ataishughulikia vipi ripoti hii bwana yesu asiwe sana na wakasema bwana yesu huyu tumemshika na torati ya musa inasema hivyo na huyu ni mwanamke ukumbuke na mahali panapotajwa mwanamke kuna mwanamume yamkini hata mume wa huyu mke alikuwa yuko hapo naye ameshika mabango anasema auliwe maana sheria ya musa inasema yamkini huyu ni mwanamke labda alikuwa ana watoto na hata watoto pia nao wameshika mabango wanasema na uliwe maana kuna sheria inayosema hivyo na ni kweli sheria ya musa ilikuwa imesema hivyo katika kumbukumbu la torati 22 na mbili mstari wa 22 na mbili hapa ya kwamba azinie na mwanamke ama mwanamume alalae na mwanamke na mwanamume basi ni sharti wauawe na ni musa alikuwa amewaandikia kuwaambia hivyo na yesu akijua hali kwamba amejaribiwa akainama akaanza kuandika chini bila bilasema yesu akainama na akaanza kuandika namwona yesu akifanya hesabu tofauti na zile za wanadamu maana wanadamu wamemfikisha mwanamke huyu kiwango cha kwamba nauawe lakini yesu kuna hesabu anazipiga tofauti na zile za mwanadamu maana mungu mawazo yake ni tofauti na yale ya mwanadamu wakati mwanadamu anakuwazia kufa mungu anakuwazia uzima ndio maana anasema katika yeremia ya kwamba nayajua mawazo ninayowazia ni mema siku zote na alipo inama anaandikaandika pale chini wale watu wakazidi kumu, kumuuliza wanamsukuma yani wana, wana aongee na namwona mwanamke ambaye amesimama pale mbele hana chakufanya yaani maisha yake amefika mwisho kile ambacho anangoja kwanza, lompiga, ni jiwe la kwanza litakalompiga ni ya kwamba auawe au na mwanamke ametulia mbele za yesu naona mtu ambaye alikuwa labda anaungama makosa yake na pamoja na kwamba alikuwa anaungama makosa yake labda alifika mahali akamwambia Yesu ya kwamba mimi najua nimekosa lakini kuna vile Mungu unawarehemu watu wako yeye ni Mungu wa rehema jioni ya leo nataka nizungumze kuhusu Mungu wa rehema yeye ni Mungu ambaye rehema zake ni mpya kila siku wanasema hivyo huwarehemu maelfu na maelfu wanaomrudia bwana Yesu asiye sana ah wakati mmoja Yesu anapita mahali kwa rehema zake anakuta watu wame, wameenda na msafara wanaenda zika kijana mdogo na wamebeba jeneza kwa rehema zake yesu anasimamisha mkutano na jeneza linashukishwa na mambo yanabadilika hapo kwa hapo siku nyingine anaingia katika nyumba ya kina lazaro bwana yesu hasifue sana lazaro yule ambaye alikuwa ni rafiki yake amekufa siku ya nne sasa na ndugu zake wanalia wanasema kama ungekuwa hapa bwana yesu ndugu yetu wasingekufa na yesu anafika mahali kwa huruma na rehema zake analia pia maana anasikia mahali anahuzunika na akamwambia ya kwamba sikuambia ya kwamba mimi ndimi huyo mbwana wa ufufuo na akamfufua lazaro wakawa hai tena ninataka nizungumze kuhusu huyu mungu wa rehema jioni ya leo wakati mambo ambayo yanaweza kuwa yakainuka kinyume na mapenzi yako tunaishi katika ulimwengu ambao vitu vimesimama kinyume na vile tunavyotarajia hali ya afya imesimama kinyume na vile tunavyotarajia uchumi umesimama kinyume na vile tunavyotarajia lakini ninekuja nizungumze kwamba kuna mungu ambaye anazikumbuka rehema zake siku zote kwa watu wake wakati watu wanaweza kuwa wakainuka wakai kinyume na maisha yako yanaweza kuwa hata ni watu wakwako wa karibu lakini kuna mungu ambaye huwarehemu watu wake kuna mungu ambaye atasaidia watu wake pamoja na kwamba tunawezaona a kwamba tumefika mwisho maana habari zinazonena leo katika vyombo vya habari ni kwamba hali hii ya ugonjwa huu imekuja itumalize yaani kuna sheria ambayo inasema kulingana na huu ugonjwa ya kwamba huu ugonjwa ukikupata unaenda bwana yesu asie sana na wale watu walikuwa wamemwendea yesu wakimwambia hivyo sheria ya musa inasema mtu akipatikana na uawe na sheria ya ugonjwa hii imesema paka wengine wanafika mahali wanasema kule tunakoenda tunajipanga na miaka ya njaa maana kuna mwaka ambao umeharibiwa na huu ugonjwa nasema kuna mungu azikumbukaye rehema zake kwa watu wake yeye halali wala hanyamazi biblia nasema katika isaya stin na mbili kwa ajili ya sayuni sitanyamaza kwa ajili ya yerusalemu sitatulia mpaka haki itakapowatokezea kama mwanga bwana Yesu asifiwe sana sijui unaelewa nini lakini wasomi wanasema ya kwamba kama kuna kitu kinaenda haraka zaidi ni mwangaza duniani bwana asifiwe sana kitambo usikie sauti imetokea ni mwangaza umekufikia yani hata vile ninavyoongea mimi leo unanisikia naongea lakini kilichokutangulia ni mwangaza umefika mahali ukaniona sasa kama Mungu anasema ya kwamba hata nyamaza mpaka haki itakapowafikia kama mwangaza itakuja kwa haraka sana kwa ajili yako wewe ambaye unamngojea bwana lakini imekupasa uchukue nafasi ya kutulia kama mwanamke alivyotulia hakuangalia kushoto wala kulia hakuangalia jiwe la kwanza litatoka wapi na upande gani lakini alichoangalia ni yesu peke yake maana alijua kwa yesu ndiko nitapata rehema wakati watu wanawezainuka kinyume na maisha yako wakati dunia inapoinuka kinyume na maisha yako wakati uchumi unakovyokubadilikia kuna mungu ambaye anazikumbuka rehema zake naye atakutosheleza bwana yesu sana atasimama na wewe hata acha uaibike milele nimekuja nikutie moyo jioni ya leo ya kwamba pamoja na yote zikumbuke rehema za mungu yule mwanamke akiwa ametulia pale kwa kifupi nikana kwamba alikuwa anamkumbusha yesu rehema zake pamoja na kwamba mimi nimeshikwa na kubali ya kwamba nimeasi lakini mungu zikumbuke rehema zako kwa ajili yangu maana nimekuja kwako wewe ambaye una rehema hauendi sawasawa na vile wanadamu wanasema hauendi sawasawa na vile sheria inasema lakini unaenda sawasawa na vile mapenzi ya mungu yalivyo kwa ajili yetu na mapenzi ya mungu yalivyo kwa ajili yetu ni kwamba sisi tukatendewe haki haki moja ambayo tunaitamani leo hata kwa mungu katika maisha yetu ni uzima maana makusudi ya mungu ni kwamba tuwe wazima bibilia nasema nalikuja ili wawe na uzima shetani ni mwivi ambaye huja ili aibe au uwe na haribu lakini makusudi ya yeye kuja ni kwamba sisi tuwe na uzima na hiyo ndiyo haki ya kila aminie dadi akawa nahubiri jana juu Sunday hapa ya kwamba haki ya kila aminie ndiyo hiyo unapotambua haki yako kwa mungu unaenda ukijua ya kwamba siku moja utatendewa bwana asiwe sana mkumbushe mungu rehema zako kila, zake kila uchao usifike mahali pa kunyamaza Biblia inasema inatoa mfano katika maisha ya yesu siku moja akawa anapita njiani vipofu wawili wakamlilia wakawa wanamwambia ewe yesu bwana wetu turehemu na watu wakawa wanawazuia ili waka, wasiweze kumfikia yesu lakini wakaendelea kupaza sauti wakasema yesu turehemu si majira ya kunyamaza watu wa mungu haya tunayoishi ni majira ya kuinuka na tupaze sauti zetu tumwambie mungu turehemu maana kuna wakati ambao tunapitia ni mgumu ndio lakini tunapomkumbusha rehema zake yeye atashuka na ataturehemu wanafunzi wakawa wako katika hali ya kuzama siku ile kule baharini lakini wakafika mahali wakakumbuka kwamba kuna mungu anayeturehemu wakamwambia yesu si kitu kwako ya kwamba sisi tunaangamia naye yesu kwa sababu amejaa hizo rehema akainuka na akaituliza bahari kwa ajili ya wanafunzi wawe salama nasema kila hali ambayo inainuka kinyume na maisha yetu leo kuna mungu wa rehema ambaye anaweza akaituliza ni tufike mahali tumkumbushe hizo rehema zake naye atazifanya kuwa kweli katika maisha yetu bana asifue sana maana amesema hivyo hata tulia mpaka sayuni atendewe haki yake na hupaswi kuogopa kabisa siku zote simama katika kusudi la kumwangalia yeye mwenye rehema tulia tu mbele za mungu tulia mbele za mungu usiende kusoto wala kulia ni kwake ndiko utasaidika musa anawambia wana wa israeli nyamazeni mkauone wokovu wa bwana maana bwana atawapigania na nyinyi mtanyamaza kimya ni majira ya tumruhusu mungu atupiganie sisi tunyamaze bwana siwe sana maana hatuwezi jipigania wenyewe vita hivi mwimbaji akasema si vyetu sisi hatuwezi kujipigania kwanza hatuna ujuzi wa vita sisi lakini kunaye anayetupigania ni mungu ambaye ana rehemu maelfu na maelfu ya watu wake biblia anasema katika, katika mambo ya nyakati ya kwamba kama watu wangu niliyowaita kwa jina langu wataziacha njia zao na kunirudia mimi mungu nitayasamehe makosa yao na kuiponya nchi yao ni mpaka tufike mahali pa kuondoka mahali tulipo na tumrudie huyu mungu tutulie mbele zake bwana bwanaaswesana maana bidii yako haitakusaidia kule kwamba unajitahidi kuvaa barakoa tumevaa mpaka wengine masikio yanauma sasa havijatusaidia bwana sana bado hali inaendelea kuwa ngumu kila uchao ukifungua televisheni hivi habari ni za kutisha kilichobaki ni tumwangalie mungu ambaye atatupa rehema katika maisha yetu tumwangalie mungu ambaye atatusaidia maana yeye ndiye wokovu wetu anasema niangalieni mimi mkaokolewe ni mungu ambaye hagawanyi utukufu na mtu yeyote hagawanyi utukufu na shetani hagawanyi utukufu na magonjwa leo kuna magonjwa kumbe yanawezainuka mpaka wasanii wakaondokea habari za kutunga nyimbo za dini wanatunga nyimbo za kuhusu huo ugonjwa yani wameondoka katika nafasi ya kumtukuza mungu wanafika mahali pa kupamba na kueleza hata, hatari za ugonjwa nasema kuna mungu ambaye hagawanyi utukufu na yoyote na yeye ndiye anasema niangalieni mkaokolewe ninapomalizia jioni ya leo ili kwamba ukaendelee kupokea rehema za mungu kila siku maana hizo rehema ndizo zitakusaidia katika maisha yako tunaishi tu kwa rehema za mungu Tuna, tunasaidika kwa rehema za mungu na ili ukaendelee kuishi kupokea hizo rehema tunza uhusiano wako na mungu siku zote nasema na, na, na nini unapotunza uhusiano wako na mungu ni kudumu katika maisha ya utaua yesu anamwambia yule mwanamke wako wapi washitaki wako mwanamke anasema hakuna hata mmoja na yesu anamwambia wala mimi sitakuhukumu nenda zako wala usitende dhambi tena ulipokombolewa na mungu mungu ametamani ya kwamba uishie utaua siku zote ili kwamba ukaendelee kupokea rehema zake siku zote labda katika hali hiyo kuna watu labda walimuona na hawakumgusa tena maana huyu mama amerehemiwa na unapoishi katika maisha ya utaua hakika utasaidika uchumi unaweza ukainuka lakini kwa sababu rehema za mungu ni mpya kila siku wewe utaishi salama magonjwa yanawezainuka lakini kwa sababu rehema za mungu ni mpya kila siku kwako wewe utakuwa mzima hautakufa utaishi maana mungu ni kimbilio lako daudi anasema hivyo katika zaburi ya 46 ya kwamba mungu kwetu sisi ni kimbilio msada upatikanaote wakati wa mateso yani wakati mambo hayaendi sawa kuna mungu tunayemkimbilia na ndiye mungu huyu wa rehema ambaye atazifunua hizi rehema zake kila siku katika maisha yetu mungu wa uzima a kubariki na aachilie rehema zake ziwe mpya kila siku usipungukiwe usifike mahali uka, uka, ukaangalia kushoto ama kulia muangalie yeye mwenye rehema na hakika utapata rehema bwana wabariki jioni ya leo